Mheshimiwa Gavana ambaye ni mgeni wa heshima, kwa ruhusa yako, hawa ni viongozi wa hii kaunti, wako na midomo ya kujizungumzia na wanazosema mahali ambapo wametoka. Mheshimiwa wa town, sema jina lako. Good. Bwana asifiwe. Ekura Yesu Kiproe. Ebo jina leo anibomoi. Apatari leo anibomoi. Abeke alimuni bere. Na sita okopa kusema. Mimi ni UDA. Na mimi ni MCA wa UDA. Gavana na wageni waheshimiwa wenye wamefika, mimi naokupa Mungu na situma. Ile kitu mimi nataka kusema, Raila anastahili kukaribishwa. Anastahili kukaribishwa. Sikia kwenda huko. Anastahili kukaribishwa kama babu kwa hii area. Hii ni kitamaduni inafanyika ya Waturukana. Wajaluo na Waturukana ni kitu moja. Wamekuja kwa utamaduni. Lakini heshima yenye imeingia ndio mbaya. Na mpaka tuseme hiyo. Raila unapewa heshima. Mimi na kuheshimu kama babu yetu. Lakini si mimi Mturukana, mimi naongea kwa niaba yangu. Niliomba lini nitakutana na wewe nikuambie maneno. Kuniko maneno ya kusengenyana. Mimi nataka kukuambia sisi Waturukana tulikupenda kama Yesu. Na wewe ukatuchukia kama shetani. Museimana ameangaika, wewe hujawahi pia nomination. Askulu huyu anatembea na wewe usiku na mchana, hujapewa nomination. Badala upewe askulu nomination, unapewa msichana yako. Vijana wako na tabu, wanataka kazi,